once again. She's cute, with the meat. Baba lo ya fanya duniani mengi mema, kuna mabaya na mazuri mengi nimesema. Historia kweli litokea kwa yatima, Mungu wetu mwema mlate dada yetu mema. Baba lo ya fanya duniani mengi mema, kuna mabaya na mazuri mengi nimesema. Historia kweli litokea kwa yatima, Mungu wetu mwema mlate dada yetu mema. Magolofa nazi moja alishi mchana mdogo Dre Sharifa. Alishi na shangazi yake mbembo Dre Latifa. Sharifa alichukuliwa baada wazazi wake kufa. Alishi na shangazi yake mpaka alipomaliza shule msingi Upanga. Sekondari akaenda kusomea Shauri Tanga, huku akapata rafiki mbaya akafundisha umalaya. Alipofika form 4 hali kawa mbaya, akawa hana nidhamu, mwisho akawa anatembea na wake walimu. Alipomaliza kidato alirudi Dar es Salaam, huku umalaya ulizidi kama kaekwa ndimu. Akapata bwana aitwaye ili maledi mshamu, kwa jina lingine Jemba. Akapata kwa mimba kafukuzwa ndani ya nyumba. Yule shangazi yake alikuwa anaishi naye, alikuwa mkali kama simba. Ikabidi Jemba ampangie Sharifa chumba. Ilikwisha miezi mitatu Sharifa akaitoa ile mimba. Jemba hali mbaya akarudi kwa ushamba. Ikabidi Sharifa awe changu malaya, changu doa aliuza kwa hiyo. Na kazi yake hiyo alifanyia Ohio. Wa alifanyia Ohio. Wa yafanya duniani mengi mema, kuna mabaya na mazuri mengi nimesema. Historia kweli litokea kwa yatima, Mungu wetu mwema mlate dada yetu mema. Mabalo yafanya duniani mengi mema, kuna mabaya na mazuri mengi nimesema. Historia kweli litokea kwa yatima, Mungu wetu mwema mlate dada yetu mema. Nakumbuka siku moja nilikuwa mimi Kera aka Sofeza, chidi wa chipo champa muna na chinje jila vaa huko katika mizunguko. Soko ni kari ya koo, ni kaskiana itwa katika kibanda cha chips. Kujo ni nane na inita, macho yangu akaanza kusafa. Kucheki pale vizuri kumbe Sharifa, nikasogea kumsikiliza nachosema. Haya mamba sema, mambo vipi Doli? Poa vipi Sharifa, mtoto mzuri? Unajisikiaje na hali? Hali kujumla ni nzuri. Tuendapo tutajivunjali? Sharifa, punguza matepele, angalia maisha yako ya mbele. Huko viwanja kupunguza kupiga misele. Sharifa unajua umalaya siyo sifa, shauri yako takuja kufa. Wa, shauri yako takuja kufa. Doli hunilish, na wala hunifish. Maneno no yasema yote pamba ya nitish. Koma duli koma tena koma. Asante. Koma duli koma tena koma. Asante. No, bala duli mbwa mwitu. Wana umemzi makufatilia mambo ya watu. Haya nimekuchoka kaka toka nimekuchoka. Haya nimekuchoka kaka toka nimekuchoka. Nikamwambia asante dada, ila kumbuka wahenga walisema asesikia lamu kabuu. Ipo siku dada yangu tayaona makuu. Mimi nikaondoka nikimwacha huku matusi ya kimtoka. Yo, ila kloto nipaetu. Mamba lo yafanya duniani mengi mema, kuna mabaya na mazuri mengi nimesema. Historia kweli litokea kwa yatima, Mungu wetu mwema mlate dada yetu mema. Mamba lo yafanya duniani mengi mema, kuna mabaya na mazuri mengi nimesema. Historia kweli litokea kwa yatima. Mina Sharifa siku moja likutu amedondoka gerezani mta Somali. Akaokotwa akapelekwa hospitali ya Muhimbili Sosili. Zilimnuka kidi alizimia kazi nuka baada siku mbili. Madokta na manesi walizani labda haumwi. Kumpima vipimo vyote akaonekana na ukimwi. Baada mwenyewe kujua kanza kujilaumu, akaona bora kujihukumu. Sharifa kanywa sumu. Ndugu kwa mini ni vigumu kama Sharifa yuko kuzimu. Shangazi yake alilia kidogo awe mwenda wazimu. Haikufika siku tatu tukamzika kizuri. Kifo hakina kinga, Mungu ndio anapanga. Sharifa anajulikana sana Upanga. Masaki kote Kariakoo, wagumu mabitozi maka mabisho. Hayo ndio maisha yake ya mwisho. Hadi siku ya mazishi watu alizani uzushi. Maneno midomoni ajahishi, kusema mitahani etu alizani utani. Kube kweli jamani, Mungu wetu mwema, mlaze dada yetu pema. Mahali pema peponi amina. Mahali pema peponi amina. Wa, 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 wa. Mabalo ya fanya